Vene pia ndio msani wa kwanza kuimba singeli ya Kingereza. We can call it Singlish. If my baby will love me forever, if you wanna be understanding, because you're not finishing the way you talk. And brothers, we going, you will stay me alone because it's going together. This is your new car. Siku ambayo Chino pia ameenda kukabidhiwa gari. Wewe wakati huyu anafanya hili, mimi nafunga champagne, wewe hapa chukua tafuta sindano. Nikilia pa. I like it. In case of trouble in put all I know it. Umeelewa? Sasa make sure usimshtue. This is but the friend of her. Friend of her. Friend of her. Wewe unaelewa nini hapa katikati? I want to know something. What? There are two types of friend. There are inside friend and outside friend. Your volume, because hata akija hapo karibu karibia akikusikia sauti yako anajua kuna kitu. Kwa hiyo ongea taratibu. Nilikuwa nakwambiaje? Kiukweli kweli. Wewe umeelewa? Mimi kwa kwa nini kwa kiukweli kweli. Si watu wazima. Yo, upate busara. Kwa bari. Attention. Hiyo hapo bari. Attention. Sasa sema unaongea. Naomba niseme kitu. Ongea. Mimi nikisema kuzungumzia man of the match. I want to ask these people. Yeah. How goal you done? Any magoli mangapi umeshinda? Sema ongea. Nikisema kuzungumzia man of the match. I want to ask these people. How goal you done? Any magoli mangapi umeshinda? Watu wake karibu sawa waliokuwepo waliotangulia tunauliza vipi mbona inakuwa hivi atuelewi tatizo nini mbona hajatuambia kama ana matatizo kama kuna kitu kinasumbua. Kwani brother shida nini nini yani? Yaani yeye shida nini kubeba kamera shida nini? Sorry. Kwa mimi naelewa uenda ameenda kukopi material sana shida kukuambia. Sasa kwa unakopi material ya nini sasa hivi kadi na maana zikubeba za kutosha? Yaani kadi zipo lakini sasa ushaikuona hapi yo sasa. Tukana format na shoot. Sasa format na shoot mbona kwa nini usiwe mkweli sasa? Sasa mimi kule anambiaje niambia watu saa 2. Na watu wamekata tangu saa 7. Atanisaidia hela kuwalipa pale.